gavana yetu ya Kiluya kule Nairobi, na nilialika mheshimiwa Kalonzo akaja. Sikujua anajua kukatika isukuti namna hiyo. Tulisherekea leo, tuko hapa kusherekea nanyi. So tungependa kuendelea kuona haya, kuleta jamii zetu pamoja tukisherekea, sababu tunaweza kuwa na mila tofauti, dini tofauti, hata vyama tofauti, lakini sisi sote ni wa Kenya. And the diversity of our cultures, of our languages and everything is not a weakness. It is the strength of our republic. It's like the rainbow. The beauty of the rainbow lies in the diversity of the colors. So we are here to celebrate with you. Na nishukuru sana gavana wetu wa Mombasa. Nikikuwa hapa mwisho alitukaribisha ofisini. He was just His Excellency the governor wa Mombasa. Leo tukirudi, yeye ni His Excellency Governor na ni Deputy Party Leader wa chama kubwa cha ODM. Congratulations, makofi kwake. Yeye amechukua pahala pa 001. 001 sasa ameingia kule kwenye serikali ya Mheshimiwa Ruto. Governor, I'm very grateful because you have clarified one very important point. Sababu tulikuwa tumeanza kusikia siasa kidogo kidogo, na tukasikia wenzetu wengine wakasema sasa hao wako na Ruto hadi 2027. Sisi tuasema kama wanazimio. The changes that have come when our leader goes to Addis Ababa. Mheshimiwa Raila ndio captain wa timu yetu ya Azimio. Kawaida kwa mpira captain akiondoka anachukua ile captain's armband, anapea deputy captain, na mechi inafanya nini? Inaendelea. Kweli si kweli? Kwa hivyo tunasema captain wetu Raila akienda AU, yeye akiwa the second prime minister and the senior most in our coalition, the second senior most in our coalition, aliyekuwa the 10th vice president of Kenya ni Stephen Kalonzo Musyoka. So naturally, yeye ndiye anachukua pahala pa captain wetu. Changes in parliament ni kwamba Junet anachukua pahala pa Opio Wandai. But outside parliament, Kalonzo anachukua pahala pa Raila Odinga. Kati ya Raila na Wandai, who was the leader of opposition? Si alikuwa baba ndio captain wetu. So we are not affecting changes in parliament. They will remain. Bwana Junet ndio atatuongoza kule bungeni. Hapa nje ni Stephen Kalonzo Musyoka. He is our leader, na sisi tunaamini ya kwamba hayo yatakwisha hivyo. Lakini vile vile, kama kuna any other issue kwa ndugu zetu wa ODM, labda if they have an alternative leader, let them place that name forward. Sisi tuasema ndugu yetu Kalonzo amesimama na baba mara tatu sasa. Wakati wa CORD akasimama na baba. Wakati wa NASA akasimama na baba. Wakati huu wa hii Azimio si amesimama na baba. Wana ODM nasema heshima si utumwa bwana. Heshima hiyo ya kwamba the second in command by ranking ni Stephen Kalonzo Musyoka. Hataki tusikie fitina kidogo kidogo hii. Tuko pamoja jamani. Lakini hata kama wanasema basi wao wangependa waende na bwana Ruto, ni haki yao ya kidemokrasia. Kipenda roho hula hata nyama mbichi, sio? Wale wanapenda bwana Ruto wanataka kwenda naye wako huru kufanya hivyo. Wale tumeamua Kalonzo ni kiongozi yetu pia tuko huru, na sisi tumesema tunahitaji kuokoa Kenya. Wale wanataka kuokoa Zakayo wana uhuru kufanya nini? Kuokoa Zakayo. Watu wa Mombasa, nimeona maandamano hapa. Gen Z wamesema ushuru umefinywa watu wa Mombasa. Ama Mombasa mko sawa? Si huko pia umefinywa? Si huko pia mnalia? Watoto wanaenda university. Wazazi wa Mombasa, vile tuna shida watoto kwenda chuo kikuu kule Bungoma ama Busia, ndio vile mna shida hapa. Uhuru alikuwa amesema watoto wote wawe sawa. 1016 kwa kila mtoto wa university. Wenzetu wa bottom up wanapoingia, fees imetoka bottom imeenda wapi? Ah! Badala ya 1016 sasa unaambiwa 1200, na watoto kutoka jamii maskini ndio wanashindwa kuingia chuo kikuu. This will create a more divided nation. We want an equal Kenya, we want equity and equality.
kila mkenya tuwe na nini usawa. Mama wetu akienda kuzaa tulikuwa na sera ya linda mama. Mama atoke jamii tajiri ama maskini, wote wanazaa bure, serikali inasimamia hiyo gharama. Wametoa linda mama, sasa tumeenda lipa mama. NHIF ilikuwa inafanya kazi, wamebadilisha, wanaita kitu inaitwa SHIF. Wanasema eti watoto lazima waregister kwanza, sijui masharti gani. Haya ndio sisi tunasema Zakayo must, Zakayo must, Zakayo ashuke asishuke. Wangapi wanasema Zakayo ashuke ashuke aende? Ndio msimamo wetu.